Pues dije. Lenny, voy a matarte sola. Una caca. Una caca de Jimbisa. Kwani umemfanya nini mpaka anakukimbiza? Mimi sijui. Amesimamisha tu hapo. Nikakataa kusimama. Ndio akaanza kunikimbiza. Ila mimi simjui. Unajua vijana wa kijiji hichi bwana, wana matatizo sana. Kwa hiyo hujamfanya chochote kile anakukimbiza tu. Kwa hiyo inaonekana ndo tabia yenu sana ukumtani eh? Amna, tunatofautiana sisi vijana, si unajua? Ila ameshaondoka sasa hivi. Hawezi kufanya chochote kile. Nenda basi. Ameshaondoka yule. Ah, samani. Naomba nikuombe kitu kama utojali. Tujali. Naomba unisindikize hadi mtaa nyumbani, maana naofia anaweza labda akanizukia njia nyingine akawa bado ananifuatilia. Da. Unajua nina safari kidogo ya haraka. Sasa pone shwaka. Sawa, twende basi. Mimi nishafika tayari. Nyumbani tu pale. Pale. Sawa, haina shida. Haya, ila nashukuru sana kwa kusindikiza. Asante. Ila kwa makini sana. Usipende sana kutembelea tembelea maeneo kama haya ya msituni kwa peke yako. Sawa. Haya basi. Jioni njema. Haya sawa. Bye. Bye. Kajipumzishe kwenye bao kidogo hapo, kachezecheze bao, baadaye nitarudi. Sawa. Mbona hii uso wako kama ina walakini? Kuna nini? Hapana, niko vizuri. Haya, baadaye kidogo. Haya. Sijali, tupo pamoja. Lakini tena na hizi nazozipata, natamani kama ningezipata nikiwa mke wa halali kabisa. Uwe mke wa pili? Ndio. Sijali, ili inawezekana. Ondo kweli, nipo kwa ajili yako. Nitafurahi sana. Ila natamani iwe haraka zaidi. Kwa mfano kama lini? Mwezi mmoja ujao. Inawezekana. Usiahidi. Ndio. Kwa hiyo basi niache nikashughulika na mambo mengine. Thank you.
tutembee. Mimi natoka kidogo naenda bondeni kule. Kuna watu niliwaacha jana wakimalizia kazi fulani. Sasa sijajua muendelezo wao. Lakini na mazungumzo kidogo na wewe. Mazungumzo gani tena mke wangu? Hivi wewe na Zena mpoje? Zena? Zena nani? Unajua hiki ni kijiji. Kitakachofanyika chochote kile haiwezi kuwa siri. Kuna jambo gani limetokea? Mbona unanificha ficha? Salama, vipi hali? Marahaba, wazima? Za siku. Ah, nzuri. Hamuonekane watoto? Tupo, mmepotea sana. Mimi nipo tu. Upo? Nipo tu watoto wangu, si nyie, maana hata sijawaona. Upo. Eti, Haya. Dani natumpe. Mpe. Hivi mama, ujui kinachoendelea kuhusu mumeo hapa kijijini? Sielewi chochote. Kuna nini? Mumeo atia aibu, mumeo atoka na Zena. Unaangumia? Zena huyu. Unamjua wewe, ndio atoka na mumeo. Tena. Penzi paje tena neno usutu. Lakini nyo watoto, hayo maneno unayoongea, mna uhakika nayo? Mama, tuna uhakika nacho. 100%. Kwa sababu alikuja tukakwambia. Wewe mama, kuwa na uchunguzi, kuwa makini. Na si yenyewe tumemkataa ushoga naye hapa kijijini, manake anatia aibu. Atakuja kutembea baba zetu bure haswa. Tumekataa ushoga naye. Nashukuru sana watoto wangu. Kwa ujumbe mlionipa, basi nitafanyia kazi. Kasia mbea. Toja tusutwe. Ushoga wangu, tukaina neno looni vipi? Tukifanao. Ha. Unasema. Sijua sasa tuwezi kana neno shoga. Mama. Huo ni utoto. Sisi tu watu wazima sasa hivi. Hatutaki kusikiliza sikiliza maneno ya watu tu. Unajua mume anauma eh? Hata kama anauma, lazima uwe na uhakika na hilo jambo unaliongea. Vipi, mbona mizozo asubuhi? Ah, hamna tatizo lolote, tunaongea tu. Amani kabisa. Sawa, haina shida. Mimi nilikuja tu kuwasalimia, kujua hali zenu, nenda kibaruani kidogo. Basi haina shida, kitokea tatizo lolote kama nakuhitaji nitakutafuta. Sawa. Unaona sasa haya mambo ya aibu. Mtoto akija anatusikia tunagombana sisi watu wazima. Usiwe na tabia hiyo bwana. Yote unataka wewe mume wangu. Nataka mimi ndio leo usikiza watu huko. Tutaishi vibaya kwa mtindo huo. Usiwe mambo kama hayo. Lisemwa lolipo lakini. Nitoke wapi? Na kama alipo laja. Mambo. Mambo. Safi. Vipi, mbona uko hapa alafu umejinamia? Sehemu yenyewe sio salama sana hii. Kichwa kinaniuma. Pole sana. Asante. Kwa hiyo ghafla tu umekuja, si ndio? Mtu wa kisimani tu hapa kwa alisikia vibaya. Lakini hata hivyo mimi na Simena wetu shai kuonana zaidi ya mara mbili au mara tatu. Kweli. Hata mwenye sura yako sio ngeni.
Sawa, mimi naitwa Ali. Lakini si vyema kukaa hapa ukiwa unaumwa. Unapoumwa unatakiwa urudi nyumbani kidogo, ule dawa alafu pumzike, ujisikilizie hali yako kwa nyumbani. Lakini hapa unawezekana ukazidiwa Afrika wasio kitu kizuri. Sawa. Nyumbani si karibu na hapa au? Ah. Sio mbali, ni hapo tu. Ah, basi sawa, twende nikusaidie. Sitokuchosha. Amna, usijali. Twende. Aya, thank you. Ali, kakaangu anaitwa Muki. Kamuki, rafiki yangu anaitwa Ali. Kwa ajisikia vibaya kisimani akanisaidia maji. Ah. Nafurahi kukufahamu ndugu yangu. Asante, nashukuru pia. Karibu. Asante. Aya, basi mimi nikuache. Aya. Bwana bro. Mungu akupenda. Ah, asante wewe. Yule si mtoto wa mzee Bakari yule? Ndio wewe. Ah. Kama nika ndani sasa. Ah, sawa. Basi baadaye. Aya. Ah. Hivi, ni mara ngapi niongee? Nakuuliza, mara ngapi nimekwambia sitaki urafiki baina ya wewe na Zena? Samani ka. Sio nikusamehe. Nimeliongea ile swala mara tele huko ndani. Sitaki ushoga baina ya wewe na Zena. Ukitembea na shoga ambaye hana maadili mazuri, na utakuwa una maadili mazuri. Ukiwa na rafiki mwizi na utakuwa mwizi. Nimekwambia sihitaji urafiki wewe na Zena. Haitojirudia tena. Haitojirudia tena. Sasa ikijirudia tena na kurudisha mjini. Sawa. Nakwambia kila siku na nakwambia kabisa mwanangu ndio nile langu na ndio unaniletea afu mpaka sasa hivi wiki ya tatu mwanangu hajanitoa. Sasa blaza wiki tatu tu mwanangu ndio kabisa. Wiki tatu ndogo babu, wiki tatu ndogo. Ndogo hizo wiki tatu. Tuvumeliane basi. Aha, kwa mimi ndo na roho nzuri sipeni hichi kijiji chote, mimi ndo na roho nzuri sunde. Sasa sikia. Mimi ni mnyonge kisiwezi kuwa mnyonge kiasi. Afuja wewe mwanangu, mimi ndo tunasema babu. Kama vipi mimi naishi na hichi hapa hivyo ukipata hela yangu nini dua? Abo bro nini babu? Mimi nakupa hela yako. Vipi babu? Nakupa hela yako. Hela vipi babu? Wewe mda wote unanipanga wiki ya tatu mwanangu tunakuwa tunasolana, tunasolana, tunasolana. Bro vipi? Bali na bali. Eta basi mwanangu. Bwana mbona mnasolana nguo? Yaani hapa inakuaje? Ni hapa shambani na mabovu yake. Mda wote mimi nimempa shilingi 5000 yangu nimkopesha. Na akaja tu kiustarabu bana brother na hivi nikaja akamkopesha shilingi 5000. Lakini mpaka sasa hivi nini hajanipa na hiyo wiki ya tatu. Sasa mimi cha msingi mimi naishi nacho. Hebu subiri basi. Tano tu mwanangu. Unatuje onge.
Kwa hiyo tatizo shilingi 5000 tu ndugu yangu na mvua mwenzio nguo hapa kama hivi na kwa sio kitu kizuri. Sasa nimefanyia silamu. Ndio mami nikamwambia aje na akichukua hiki naenda kanacho home nyumbani. Yeye kutoka shamba huko basi akivua shilingi 5000 mimi nabidi chake si cha kwake. Kwa hiyo shilingi 5000 tatizo. Hiyo ndio mtia hasira kuleta faster. Wengine wanafuga hela wanafuga nywele babu. Mimi wako mimi. Asiye. Muda mwingine kishiniani kabisa. Hata mimi nakushukuru na kwa hicho ambacho umekifanya, mimi nitajitahidi hela yako mimi nikurudishie. Wewe hukuniomba mimi, mimi nimekusaidia tu, kwa wala usijali. Vijana kusaidiana ni kitu cha kawaida sana. Kwa na amani. Asante sana. Inaonekana ulikuwa na kiu eh? Ah. Yaani bora tungeumbwa ngamia na sisi tungekuwa tunahifadhi maji kwenye kote. Sasa mwanangu, mimi kuna jambo nataka tuongee kidogo. Jambo gani tena? Nilikuwa sikustahili kukuambia wewe, lakini inabidi kwa sababu wewe ndo mtoto wangu wa pekee, sina mtoto mwingine. Unaona? Kwa hiyo inabidi tu mimi nikwambie. Sawa. Mimi bwana, kuna kitu nimekisikia. Hivi haujawahi kusikia babako anatembea na Zena? Ni wapenzi tuseme. Zena? Ndiyo. Zena huyo. Jamani. Zena si makamu yangu mimi. Hicho ndicho kinachoniuma mimi. Hicho ndo kinachoniumiza katika moyo wangu. Mama, una ushahidi, una uhakika na hicho ambacho unachokizungumza au ni maneno tu ya watu ambao umeyasikia? Uhakika ninao. Kwa sababu nimeambiwa na wasichana hawa wawili wana uhakika kabisa. Wanaambia kwa kisimani. Ujawahi kusikia kitu kama hiki? Ah. Hapana, mimi sijawahi kusikia. Kama sio kuzalishana ni nini? Nafuu angetembea basi na umri kama wangu, mimi nisingekuwa na tatizo. Ningejua ni wanaume tu huru kadhao baadhi yao. Lakini kutembea na binti yule ananifedhesha sana babako. Vipi, mbona umedua? Ah. Yaani kitu ambacho kama siamini hivi. Lakini niseme tu, kwanza asante sana mama kwa kuonyesha thamani yangu. Kuniambia jambo ambalo
alikustahiki kuambiwa mimi. Lakini kama mtoto nimeweza kulijua hivi. Kiukweli ukiangalia kiundani hili jambo si jambo zuri kabisa yani. Sana. Na hapa baba ananitia aibu mimi pia. Sasa kwa sababu yule pale mimi ni babangu. Unajua mtoto kumuelekeza mzee ni jambo gumu sana. Lakini kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume na nimeshakuwa. Ninapoliona baya lazima nilizungumze. Mimi nitaongea na baba. Nitaongea naye. Kama ili jambo analifanya basi aliache. Na kama hafanyi basi akae nalo mbali kabisa. Kwa sababu tayari ninazungumza na lisemwalo siku zote mara nyingi linakuwepo. Tena umwambie. Umwambie. Maana ni fedheha. Sura yangu nitaiweka wapi mimi hapa kijijini mwanangu? Eh? Basi mama. Mimi nitajaribu kulitatua hili tatizo. Japokuwa ni ngumu kiasi gani, lakini nitajaribu kufanya hivyo. Kwa sababu wenyewe wanakuambia usikimbie tatizo. Utakuwa tatizo lichukue, alafu ujue jinsi gani ya kulitatua. Inawezekana ukashangaa sana kwa nini nimefika maeneo kama haya. Lakini nimekuja hapa na jambo nahitaji kuzungumza na wewe kidogo. Unajua wewe ni mzuri sana. Una hekima, una busara, ucheshi. Una sifa zote za kuwa mwanamke bora katika familia. Na kweli zimenitamanisha. Nahitaji kuwa na wewe katika maisha yangu. Lakini pia sio tu kuwa labda wapenzi. Hapana. Kama utaniridhia na utanikubalia ombi langu, basi hautochukua muda mrefu. Nitaleta barua kwenu na ndoa ikafuatia kabisa. Unanicheka? Amna. Nimefurahi kukusikia. Unajua nini yeye? Unaonekana mwanamume mwenye maadili. Na uenda hata siku za mbele uenda kama mume bora. Baria. Kwanza nashukuru sana. Asante sana. Unajua sikutegemea kama nawe pia ungepo upande wangu. Sawa. Sawa. Shikamoo baba. Marahaba. Kwema lakini. Kwema. Hai, wapi sasa? Ah, nenda tena mihangaikoni. Oh, vipi nawe mbona hai hai? Nenda hapo juu hapo kuna mambo kidogo naenda kuangalia. Sawa, bi mkubwa anaendeleaje? Hajambo huyo. Nimwacha nyumbani na shughuli zake ndogo ndogo. Ah, sawa, haina shida. Ila baba. Mm. Una jambo moja linaniumiza sana kichwa. Na akili yangu kiujumla. Na nikilisikia hili jambo linaniumiza sana roho yangu. Kuna tetezi ambazo nazisikia hapa kijijini. Kwa kweli sio sifa nzuri kwa upande wangu hata kwa familia yetu kiujumla. Unamaanisha nini? Ni tetezi tu. Tetezi tu kutoka kwa watu tofauti tofauti. Na wanazungumza lakini wanazungumza kiubaya, si kiwema. Niambie nielewe, unaona unazunguka zunguka. Baba,
Eti kweli wewe unatoka na Zena? Zena? Kutoka Zena? Zena ndo nani? Mimi simjui hata Zena yenyewe. Zena ni nani wewe? Yeye akakwambia mama yako, si ndio? Hapana, hajaniambia mama. Ni watu tu wanazungumza mtaani. Kitu ambacho mimi kinaniumiza sana roho yangu. Yaani ninavyosikia mtu anakuzungumzia wewe vibaya, basi kwangu siwezi kupata faraja na amani kabisa. Sasa wewe unasikiliza habari za watu? Habari za kike unazisikiliza wewe na wewe mtoto wa kiume kweli? Hivi uko sawa? Hizo habari sio kweli. Sawa. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba haujui chochote kuhusu hili. Ningejua singekwambia, nimekwambia hizo habari sio za kweli. Wewe unasikiliza au mama yako ndo kakushawishi uniambie? Hizo habari za mama yako? Hapana. Mamangu mimi, mama hakuniambia chochote kile. Ila ni watu tu ambao nawasikia sikia mtaani wanazungumza. Nikaona si vyema kukaa nalo. Kama ile jambo halipo, basi mimi nashukuru. Na kama ile jambo kama litakuwa lipo, basi mzee wangu si picha nzuri kwa kweli. Hizo habari sio za kweli, achana nazo. Sawa. Samahani tena. Jioni Mungu akipenda, nataka nije nizungumze wewe, mimi, wewe na mama. Nataka kuja kuongea ongea wewe ujinga wako. Hapana. Sitaki kusikia tena nimesema. Kama unakuja na lingine, sawa njoo. Sasa ndugu zanguni, tunakaa kijiweni tunazungumza. Sawa? Lakini nguvu kazi yetu iko wapi? 90% maisha kijijini ni kilimo na ufugaji. Je? Tunatumia vipi nguvu kazi yetu sisi kama vijana hapa tulipo? Mimi nafikiri uko sahihi. Uko sahihi, lakini kwa mazingira huko kwetu kijijini, upatikanaji wa malighafi, mbolea, nyenzo ni changamoto. Wote viko mijini huko. Kila kitu ni mwanzo kwanza. Inabidi tuanze. Tukishaanza pembejeo, masuala ya mbolea na vitendea kazi vingine vitakuja. Sawa. Ama wewe mawazo yako ni nini? Ni fursa gani hapa kijijini unaiona ambayo tunaweza tukefanya kazi kama sisi vijana? Umeona bwana, kwa pondo wangu mimi naona ni heri tu tuwe tunachoma mkaa kulikoni kulima, kwa sababu hatumii nguvu, hatumii pesa, bado tumia nguvu. Sawa. Mimi naona kama niko kidogo tofauti na nyinyi. Nachokiongelea mimi naongelea kuhusu ufugaji. Unajua ufugaji ndio una hela sana kuliko ukulima au katamka, kwa sababu mwanamke malaya sana yule mtaani. Sikizeni nikwambie. Unajua huyu ameongea jambo zuri sana. Kaongea kuhusu masuala ya ufugaji huyu. Lakini hebu subiri kwanza. Wewe kwa nini unasema huyu demu malaya? Hivi unajua kama huyu demu ndio kuna mzee Bakari pale bondeni? Mzee Bakari huyu, mzee Bakari unajua wewe. Si shoga mdogo wako? Sikizeni nikwambie kitu. Hebu tulizungumzie ili kuhusu sana na ajira ya vijana wa vijijini. Acha ni nayo kabisa. Hebu tuliangalie hili. Tunasovu vipi maisha yetu? Kwani tukae maskani kama vijana ambao tuna nguvu kazi ya mimi. Ndivyo, asilimali watu tunayo, misitu tunayo, mashamba tunayo. Hebu tuongeleeni hilo kwanza. Uko sahihi kwa ulichokizungumza. Umezungumza kuhusu kilimo? Kilimo. Kilimo kipo sawa. Sawa, Kama ulivyozungumza hapo awali, kwa sababu kutaja misitu nao tunaharibu mazingira ya nchi na pia miti ndio mazingira yenyewe. Tutakosa upepo, tutakosa hali ya hewa. Kama huyu mtu amekaa hapa tunapumua nzuri, ina maana kama tunakata kuni usingekuepo sasa hivi huyo mti. Mimi kwa pande yangu bwana, ndio nikate mikaa, nichome mkaa basi. Haya, mimi nitafuga niangalie mkata mkaa, na mimi mfugaji namba atapiga yeye. Mtu anajua kwa upande wake huko mpaka akue leo. Nafikiri ni ufugaji na kilimo kwetu ni kitu kizuri sana. Ndio. Sawa, Sawa. Tutumie nguvu kazi zetu basi ndugu zangu. Inawezekana kumbe? Inawezekana. Baba na mama. Kuna jambo nahitaji niwaeleze. Unajua umri unaenda, alafu ifike wakati nipate wasaidizi pia baadaye. Unamaanisha nini?
Kikubwa ni kwamba ni kutengeneza familia bora isiyokuwa na mgogoro. Mimi nimeshakuwa mtoto wenu. Na kama nimekuwa, kuna hatua fulani lazima nipitie. Mimi nataka kuoa. Yeye ndio jambo la heri. Zunguka huko. Kuoa ndio kitu muhimu. Yaani kama mimi nimefurahi. Nimefurahisha sana. Yaani hilo jambo ndo nilikuwa nalisubiri. Yaani nimefurahi sana. Unasemaje mimi? Mimi tena? Yaani angekuwa amefungua moyo akaona ulivyo. Furahi sana. Hata mimi wakati nakaa nalifikiria hili jambo. Nikatamani nijue kitu gani ambacho nyie kinawezekana kikawafurahisha kwa kutoka kwangu. Lakini nikagundua ili tendo nikilifanya la kuoa basi nyi mtafurahi maradufu. Tena umefanya jambo la busara, jambo la heli, jambo ambalo uliloamua ni zuri sana. Lakini kabla haujafanya yote, nilikuwa naomba kwanza nimuone huyo mkamwana kwanza. Mkwewe. Ni hilo tu mama. Ah, ni hilo tu. Sina jingine. Hilo tuseme limeisha. Limeisha. Limeisha kwa sababu binti yenyewe ni hapa hapa kijiji. Kwa hiyo nitamshawishi siku aje kuone. Sasa. Haya. Kama unavyosema mwenyewe limeisha. Aisa, nashukuru sana wazazi wangu kwa kunikubalia na kufurahi pia kwa hili ambalo nimeleta kwenu. Hapana shaka mwanangu. Sisi tunakutakia kila la heri katika hiyo. Mama na baba. Ule binti ndo ule. Anaitwa Tausi. Sasa. Karibu. Asante. Karibu sana mama. Asante sana. Tausi. Huyu hapa ndio mamangu mimi na yule pale ndio babangu mimi. Nashukuru kwa kuwafahamu. Asante sana. Karibu sana. Asante. Karibu mama. Asante. Hapa ndio nyumbani. Asante sana mama. Naona mmefurahi. Sana. Tuwe fly. Hivi hapa kijijini familia nani? Nakaa hapo na kakaangu anaitwa Miki. Wa pale bondeni? Unamfahamu? Namfahamu. Wewe ndo unaishi hapo? Tuko wawili tu. Una hii sura naiona hata sionioni. Hujakaa sana hapa? Amna, nimekaa ila tu nakuwa sipendi sana kutembea. Mara nyingi napendelea kukaa nyumbani tu. Vizuri sana. Kiufupi kwamba huyu sio mzaliwa wa hapa. Ndio maana. Mara hapa kwa shaka hapa mimi simjue mtu hapa. Mimi najua watu wengi hapa. Hata sikisimani kwa tungekuwa tushaonana, lakini kiangalia naona sura ngeni. Ningejua tu. Haya basi, haina shaka, karibu mama. Haya, asante. Karibu sana hapa ndo kwako. Fanyia haka mambo yawe sawa. Sio juu. Sio maneno mengi yakachukua muda. Sisi tunaamua wa kukaa na mko karibu. Karibu sana. Karibu mamangu, usisite kuja muda wote. Hapa ndo nyumbani kwako. Niko mimi tu na babako kama unavyotuona. Asante. Kuwa na amani, kuwa uhuru. Asante sana. Basi sawa. Mama na baba. Mimi naona bora nimpeleke tena binti kwao. Ni kweli? Haya. Ndio ufanye bidii jamani. Mambo yao ya taarabu. Bana, mimi mama yangu kuna kitu anapenda sana. Kwa hiyo kuna siku yeye mwenyewe atakwambia sikwambii. Sawa. Odi. Odi wenyewe. Karibu. Asante. Habari ndugu? Safi, vipi hali bwana? Salama za hapa nyumbani.
Salama, karibu ndugu yangu. Asante, wazima kabisa. Ah, namshukuru Mungu, siyo nyinyi huko. Ndio, sisi wazima kabisa. Familia wazima. Haya, karibu. Asante. Bwana samahani. Bila samahani. Eh. Bwana, mimi kwa majina naitwa Yasin. Naitwa Yasin. Naitwa Yasin. Ndio. Nimeagizwa nilete ujumbe kutoka kwa mzee Bakari. Mzee Bakari. Mzee Bakari. Mhm. Kwa tafsiri haraka haraka, kuna mtu, kuna kijana wangu au kijana wetu, kuna huwa ameona mundani. Ndiyo. Sasa tumejaribu kufanya michakato jinsiana kupata iua. Tutangulize kwanza mzigo fulani. Nadhani maelezo yote yatakuwa mundani. Bwana Yasin. Ah. Basi sawa. Sawa. Haina shida ndugu yangu. Umefika mzigo. Sawa sawa. Na utausoma. Sababu muhusika katoka, lakini mimi ndio kaka yake mlezi kwa sasa. Basi haina shida, majibu yatakuja. Basi haina shida. Basi karibu sana. Asante sana. Karibu. Kweli mimi natoka. Asante sana. Ah, karibu sana. Asante sana. Haya. Dogo wangu. Hapa kuna mzigo umekuja. Mzigo gani uka? Usina haraka. Mambo mazuri yanakuja taratibu. Sawa. Kuna mzigo umekuja umechumbiwa. Nanante. Sina haraka. Kwa sababu jambo zuri lolote linakuja taratibu. Na jambo hili limekuwa ni laheri kwetu sisi kama wanafamilia. Sawa. Ukimwona mtu anakuja na kutolea barua ya uchumba, nia na madhumuni kutaka kukuoa. Hakuwa na lengo la kukuchezea. Na kwa maisha sasa hivi ni jambo zuri. Mhusika mkubwa ni Ali. Kwa hiyo kaka, hii barua ameagiza hali iletwe hapa nyumbani. Sasa vipi? Haujapenda? Sijachukia. Kumbe? Sijategemea kama ingekuwa serious. Unajua Ali kaonesha jinsi gani nia yake ya dhati juu ya mapenzi juu yako. Kaonesha uaminifu na upendo wa dhati kwako. Sawa, hakutaka kukuchezea. Na ndio maana kaja moja kwa moja kuliwakilisha viswara pale baba. Sawa. Ndio hilo. Kaka, basi mimi nakuomba kitu kimoja. Ndio. Kwa sasa siwezi kutoa jibu. Paka baadaye. Basi itakuwa vizuri. Sawa? Sawa basi. Haya. Niko ndani kidogo. Basi. Sasa umesikia? Nimekuja na miogo. Hebu nichemshie kama miwili mitatu kwanza hivi. Sawa? Penzi. Be. Unajua kwa nini nimekuleta hapa? Hapana, sijajua. Labda ungeniambia. Asante. Basi hili ni eneo langu. Mbali na lile ndio kuonyesha kule. Mbona una mali hivi? Niamua kujiwekeza kwenye ardhi kwangu niona sahihi. Ni vizuri, inapendeza. Unaonaje nikikupa wewe hapa itakuwa mali yako yote? Kweli? Wow. Asante mpenzi wangu. Shukrani. Lingine sasa. Jambo la pili. Nimeamua kujitoa mwanga. Nikuoe sasa uwe mke wa pili. Mimi naogopa. Vipi kuhusu mkeo? Nakata ushe kuniambia kwamba mkeo ni mkorofu sana. Mke wangu mimi namweza, usina wasiwasi hilo. Nitamdhibiti. Hata sina wasiwasi katika hilo. Kweli? Yeah. Usitake mimi nipige. Na hamna kupiga nani tena wewe? Tupige. Mimi niko napiga kweli. Asante. Basi sina shaka kwa hilo. Kwa hiyo, ina wote hili, utakuwa mali yako hili. Yote.
Unaona? Wewe kweli unanipenda sana. Yaani yote. Ujiandane na moyo. Asante. Kwa hiyo nikuonyeshe hivi ni kupita pita kuangalia mipaka. Eh, sawa. Sama, si ule kwanza ndio utamalizia kazi. Ah, namalizia kwanza hapa nitakula tu mama wangu. Ndakula kabisa. Wewe kuna ugeni? Shikamoo baba. Marahaba kazidi. Asante. Karibu mume wangu. Asante. Una njaa? Chakula ndio hicho kubwa. Hata mama kuona mtambaa. Wewe na watu ule. Mama. Eh. Mbona ukaa mbali na chakula na chakula tayari? Amna baba, mimi nilipita tu mara moja kwa sababu naenda kisimani konka mwende tu niwasalimie. Haya mama. Mbona haraka hivyo mama wangu? Mama sikwambia nitakuchota maji. Haya. Haya. Haya karibu. Haya. Kosha kula kwani? Kula tu. Bado sijala. Kula wote. Namalizia hapa. Haya, kazi imekushika? Mhm. Kula tu. Kwani nini? Eh? Imekuwa ni kwani? Mbani. Sabari. Sabari. Jamani. Mwenyekiti, ndio. Nafikiri sisi hapa hakuna cha kupoteza. Mm. Wacha tuite gari ije kuchukua mwili pamoja na mke wa marehemu. Sawa. Ndio mkuu. Chukua maelezo ya awali ya mama. Namu afande. Eh, tupo eneo la tukio lakini ni kweli tumesikitisha. Ya ni kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji gari. Asante sana kwa maelekezo. Wale, samahani sana kwa kuweka pole bwana. Mungu karibu. Asante. Ah, mwenyekiti. Mm. Kuna tetezi ambazo nimezisikia. Ndio. Vipi kuhusu wazazi wangu? Kuhusu familia yako? Mzee wako ni kweli amefariki. Na inavyosemekana amekula chakula chenye sumu. Pole sana. Pipo. Na nimefika lakini nimesikia pia mamangu amechukuliwa. Ni kweli mamako amechukuliwa na hivi tunavyoongea hapa yuko chini ya uangalizi wa polisi kwa ajili ya upelelezi wa awali. Sawa. Na usio kwenda kumuona mamangu. Ndio.
Yule mzazi wako una haki ya kumwona bila tatizo lolote. Sawa. Yeah. Asante sana, nashukuru. Karibu. Kifo cha mzee Bakari kimeniumiza sana hapa kijijini. Afu ni kifo kimoja ambacho kimetokea kwa utata sana. Tena kinaniumiza sijui kwa nini. Sina kwa jukwaa ndugu yangu, kwa sababu ni wakati nakuja ndio naizipata hizo habari kwamba mzee Bakari kafa, mzee Bakari kafa. Ila sijajua sababu ya mzee Bakari kafa. Vipi? Unaweza kanifafanulia vizuri ndugu yangu kweli nikaelewa hapo maana da. Mimi mwenyewe nimesikitika kweli. Ndugu yangu sijui chochote kuhusu hizo habari ila kwa nilivyosikia tu yule mzee alikula chakula ambacho baada ya kula kile chakula akajisikia tu kumuuma mara ghafla tu akamfariki. Basi yule mama atakuwa amemtilia sumu yule mzee. Kwa mimi ninavyoona yani picha tu inajielezea wazi kabisa yule mzee katulia usiku. Uzu kale chakula kwa matumbo. Unajua mimi nahisi kitu gani? Mimi tu kuniweza kupata akili zangu katika maisha yangu yote yanayoishi. Naonaga mababa ndo waga wanaanza kutangulia kufariki kabla mamama. Yaani wewe chunguza sana kwenye swali katika familia za Tanzania hizi mnaoishi. Kwa ninachokisimia 100% nahisi mlebi mkubwa kamloga mumewe ili afe yule mzee amiliki zile mali. Sikiza nikwambie kitu, sikizeni kwa makini sana. Hichi kitu kila mmoja wetu kimemshtua, binafsi hata mimi pia kimenishtua. Na linapotokea swala la kifo mambo mengi sana yanazungumzwa, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa vile. Lakini siri ya kifo mwenye kuijua ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mwanadamu anaishi katika matabaka matatu. Anazaliwa, anaishi, kisha anakufa. Lakini kwangu mimi nafikiri mimi kidogo imenitikisa kwa sababu namuona kama dadangu ana mikosi. Unajua kijana wa mzee Bakari alimemchumbia dadangu. Leo mzee Bakari hayupo tena katika mgongo wa ardhi. Nini kinachofuata baina ya mdogo wangu na mtoto wa mzee Bakari? Shereo, lakini hii ni kazi ya Mungu. Kafanya ufalme wake na utendaji wake. Sawa? Kwa hiyo tunapozungumza tuzungumze kwa mizani iliyokuwa sahihi. Mimi najua kuna sababu iliyokuza sababu. Ndio. Ila mimi nahisi tu akili yangu inavyonipa yule bibi mkubwa akamtoa leo. Sio kingine. Bibi mkubwa akamuondoa mumeo. Na kwa ajili ya mali tu. Mashamba, mashamba yale. Unajua mzee na mali yule? Mzee yule kwenye ardhi? Yeah. Akajiwekeza. Ana mali sana yule mzee. Oh, mshikaji. Ah. Mzee Bakari. Kama namuona yule mzee rafiki yangu. Ndio siri hiyo, Mungu aliweka siri katika hivyo. Sawa. Naweza hata milioni kidondoka unaweza kusema karogwa alikula hichi alifanya hivi lakini Mungu akatisha siri katika hicho. Sawa. Imani hii ndio siri. Kama Mungu kaweka. Asanteni. Kweli bwana. Habari. Safi na kwaje? Safi mzima lakini. Nashukuru Mungu vipi? Ah, namshukuru Mungu. Ah, nikupe pole juu ya msiba mzima wa mzee wako. Ah, ndugu yangu ndo kubwa huo. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nimeshapoa, asante sana. Na hapa natoka kituo cha polisi saizi kwenda kumuona bibi mkubwa wangu kwa sababu yeye ndo ameingizwa katika matatizo zaidi. Kwa hiyo nimelipokea pia. Unajua kwenye maisha yule mtu ambaye akufanyii ubaya wala
hakuna baya yote ambayo amekufanyia. Una budi kumwambia ukweli ambao yeye haufahamu. Unamaanisha nini? Sijakuelewa bado. Kuna jambo ambalo lipo nyuma pazia. Jua sio lazima la kifo cha baba yako. Na nina uhakika nalo kwa 100%. Bado umeneka njia panda. Unataka kuniambia kwamba unajua sababu ya kifo cha babangu? Nice enough. Safari ya wapi? Naenda kwa shangazi. Naenda kwa shangazi? Kwa shangazi. Hiyo shangazi ndo ghafla ghafla hivyo? Alinipigia simu jana, aliniambia niende. Mbona hujanipa taarifa? Nilisahau tu kukwambia. Tausi, unajua nini kuhusu kifo cha babangu? Nahitaji kujua. Unajua nini kuhusu kifo cha babangu? Hodi. Hodi. Karibu. Asante. Oh, oh. Asubuhi tatu. Asalamu habari ya majukumu. Ah, Pandamina. Karibuni. Karibuni sana. Mhm. Kwa ujio wenu unahisi tutakuwa na kitu hapa. Ah, tumekuja. Mm. Nafikiri unatambua tukio ambalo lilotokea hapa kijijini kwenu. Sasa katika upelelezi wetu na tulipojaribu kufanya mahojiano na yule bibie, amesema kuna mtu mmoja anaitwa Tausi. Huyu ndiye aliyohusika katika hili jambo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ushirikiano wako utupeleke kwa yule binti. Sijui unamfahamu? Tausi, Tausi namfahamu. Ni mwana kijiji wangu, ni binti mmoja ambaye anaishi na kakake nyuma huko. Basi ninaomba tupeleke. Wala hata usijali mkuu. Unaweza kawapeleka, lakini kama unaviona hapa aweza kaingia ndani mara moja. Haina shida. Unaweza kavaa viatu twende. Nimesababisha matukio yote. Shoga yangu mwezio nimepata danga. Ai. Danga danga kweli. Huko. Gani hilo shoga yangu? Ai. Si yule mzee Bakari. Baba yake na hali bwana. Ah, yule ano baba nukapu jirani. Mimi sio tena simjijui sana. Ai. Kwani ana mali yule mzee? Unaongea nini? Mama yule mzee ana ardhi. Kawekeza hatari. Kijiji hichi kama chote chake. Eh? Ah, shoga yangu ulikuwa ujui? Upo. Lakini shoga yangu wewe humpendi. Unataka mali zake. Tumapenzi naye vina. Tausi. Kama vile unifahamu. Sasa mimi zile kama lile nilipeleke wapi? Ilo suruali kavalia wapi msuri avalie kwangu? Ah, kama za. Una dhambi wewe. Dhambi hizo dhambi hiyo kwili. Kama mwenzangu. Sasa wewe shoga yangu unatakaje? Hilo ndo swali sasa ndo kwa nisubiri niulize ndo hicho. Shoga yangu, mimi ninachokitaka nisaidie kitu hicho kimoja. Yule mzee na mtoto wake anaitwa Ali. Mimi nataka ujenge mahusiano na Ali. Ndio. Na Ali shoga yangu. Hajanizoea. Sijamzoea. Hatuna mazoea na mimi na yule kaka hata mara moja. Leo inaanzaje shuga? Tausi, mpaka nikaongea mimi na maana yangu. Mimi ndo ninayemfahamu hali vizuri. Kwa hiyo mambo yote niachie mimi. Unajua kwa sababu gani?
Wewe utakavyojenga mahusiano na Ali, itakuwa rahisi mimi kumwingia yule mzee vizuri, kupata zile mali zake zote nizimiliki mimi. Kwa sababu Ali sio atakuwa mtu wako. Unanielewa? Kwa sababu wewe ukiwa na Ali, Ali lazima atakupeleka kwao. Itakuwa rahisi mimi kuingia kwenye ile nyumba yule mzee. Nia yangu mimi kubwa ni kumuondoa yule mama. Yule mke wake yule. Ndio shida yangu mimi ni muondoe, nimshikilie yule mzee, nimiliki mali zote anikabidhi mimi. Shoga yangu utakuaga maskini. Nani kakwambia hivi bwana? Kubali kukaa kwenye majumba makumbusho haya kila siku. Kama tulivyoongea. Naomba mambo yaende kama tulivyopanga. Kwa sababu mimi nawaamini sana. Na nyinyi ndio watu wangu mwa karibu. Kwa hiyo Tausi wewe utakaa mbele. Rama utakaa nyuma. Tausi kama nilivyokuelekeza. Na sasa hivi ndio muda wake wa kurudi hali kutoka kibaruani kwake. Na njia yake kubwa ambayo anapenda kuipita ni ile pale kati. Zena, unajua hii kazi mpaka unanikabidhi mimi na maana umeniamini. Sasa ninachokuomba, tusije tukazinguana baada ya hii kazi kuisha. Rama, mimi na wewe. Ina maana mpaka nikaamua kufa mchongo huu, tayari nimeshajipanga. Usio na wasiwasi. Yaani ninachotaka tu mtimize tu kile ninachokihitaji. Kifanikiwa tu basi. Kwa hiyo Tausi utatoka spidi kama nilivyokuambia. Ukifika tu karibu yake, wewe mvamie. Lazima atakusaidia. Umeelewa? Haina shida. Mimi nakujua. Sio kafeli mama. Twendeni basi. Vipi? Nini? Una matatizo gani? Kuna kaka ananikimbiza. Kwani umemfanya nini mpaka anakukimbiza? Amesimamisha tu hapo. Nikakataa kusimama. Nikaanza kunikimbiza. Ila amesimjui. Unajua vijana wa kijiji hichi bwana, wana matatizo sana. Kwa hiyo hujamfanya chochote kile anakukimbiza tu. Kwa hiyo inaonekana ndo tabia yenu sana ukutane. Hamna, tunatofautiana sisi vijana, si unajua? Ila ameshaondoka sasa hivi. Hawezi kufanya chochote kile. Nenda basi. Ameshaondoka yule. Samani. Naomba nikuombe kitu kama utojali. Utojali. Naomba unisindikize hadi mtaa nyumbani, maana naofia anaweza labda akanizungukia njia nyingine akawa bado ananifuatilia. Da. Unajua nina safari kidogo ya haraka. Sasa kone shu wapi? Nakaa hapo juu. Sawa, twende basi. Shoga yangu, niambie. Dili langu lishakamilika. Na sasa hivi nataka nikupe ubushu. Taarifa njema. Niambie. Hapa ndipo unavyoongea nishatambulisha ukweli. N7 ninajulikana. Niko free muda wote saa yoyote. Unaingia. Nishatambulishwa yani niko free. Hicho ndio nilichokuwa nakitaka mimi shoga yangu. Kweli wewe shoga kweli. Sasa naona mambo yetu yote taenda hivi tanyooka. Mara ni dalili ya moja hapo jambo la heli. Kwa hiyo maana muda wote ukitaka kuingia unaingia. Pale muda wote saa hivi. Basi subiri. Mimi subiri, tulia. Çık
poa. Shuga yangu. Mbona hivi? Hiyo ni sumu. Sumu? Ni sumu. Sasa niani. Sasa ndio utulie kwanza. Mbona haraka? Sio kubali kunisaidia. Sawa, lakini hii sumu ya nini? Tulia. Ninachokitaka mimi hii sumu. Niweke yule mama kwenye chakula, mama mkwenu. Sina pamoja na balawi. Hapana kwa kweli. Zina nisiwezi. Sasa uwezi kukubali hili yeye. Siwezi shoga yangu. Sijawahi hata siku moja kumtulia mtu simu yangu kumwambia. Leo shoga yangu nifanye hivi. Aliyewahi lani. Siku moja mbingu zangu leo shoga yangu hapana. Jana hata kuwa. Leo nichukue sumu. Mimi kama hata wa mimi. Nani ukumbe kweli ujielewe. Nani kawai? Mambo mengine mtu anafanya kwa sababu ya shida tu. Atakaye kukamata nani? Hebu sikiliza nikwambie. Usiwe mjinga. Hivi ni maisha unayoishi na kaka yako unapenda? Kijumba kimoja unalala na kaka yako kama mtu na walaki unayapenda? Yeah. Utakubadilisha maisha? Kama kimbe mama, mke kingi chakula hakikisha anakufa. Hakikisha kufa na mama. Mali zote nizimiliki nini? Nani kimiliki nini na mabasu mabasu? Kweli shoga yangu, mdanganyi. Mimi naweza kukudanganya wewe? Hebu shika. Sasa subiri nikuelekeze. Ninachotakiwa kufanya. Jifanye kwamba wewe ndio mtoto mzuri. Jifanye kwamba wewe ni mstaarabu, wewe ni mwema. Unaenda mama anasaidia kupika, au mama anasaidia kuandaa chakula, unachukua mama, unaweka. Hakikisha amekufa. Nakutegemea shida. Sawa. Haya, nitajaribu. Sio utajaribu bwana, fanya kweli. Wazaweza. Sibuli lakini. Wee, shimsimu. Mina shukuru Mungu. Mwana kimia sana. Wewe ndo unikani. Oe, vipi kwanza kuhusu ule mchongo? Mchongo wetu tunashukuru Mungu. Mpaka sasa hivi unaendea mwishoni. Na hapa navyoongea. Kwa kuna hali sasa hivi inajulikana. Ishatambulishwa. Ila sasa plani yetu. Bado mtu huyu. Nani ye? Ule mama. Tukishafanikiwa hilo. Mchezo tushaumaliza. Siwawezi. Hiyo kisimani hiyo sio? Zangu kisimani. Afu nenda huko kwa taipo. Kwa huko kuna ari. Basi poa, mimi nikaenda kijiweni hivi mamoja. Haya poa. Haya noma. Haya. Tausi. Jambo. Pole na kazi. Kazi nipo tu hapa toka asubuhi mwanangu. Nimechoka. Nafu hivyo kuja. Maana sijanywa chai toka asubuhi unavyoniona hapa. Ingia hapo ndani hapo jikoni. Kanipakulie chakula kwanza. Maana sijala toka asubuhi. Pole, haina shida mamangu. Na hiyo nimepakua sana mami tajua. Nimeka kwenye sanye upe. Asante. Aya.
Yule kwanza afu ndo utamalizia kazi. Ah, namalizia kwanza hapa. Nitafula simu mwangu. Wewe kuna ugeni? Sawa baba. Asante. Karibu leo. Asante. Ndio. Chakula ndo hicho tu. Hata mama mkono mtambaa. Wewe na watu ule. Mama. Mbona mkambali na chakula na chakula tayari? Hamna baba, mimi nilipita tu mara moja kwa sababu naenda kisimani konka mwanje tuniwasalimie. Mbona haraka hivyo mama wangu? Mama nilikwambia ndo kuta maji. Sena. Sena. Ni shati kijana mama. Nini tena? Yaani nimetingia na mambo kwa nini? Chula mkusudia si. Sumu kala mwingine kabisa. Hey. Kala mwingine shogangu mimi nitafanyeje? Hey. Haya kala nani? Sumu kala baba. Ajela mama. Tausi. Ulikuwa unawaza nini? Nawaza nini? Mimi nimemtangia chakula mama. Hey. Bala baba naye akaja akasema njia ina mume. Mama akamwambia kula chakula. Hivi hapa nipo nimemwacha baba anakula chakula. Yaani sijui shogangu kufanya nini mimi jamani. Yaani sijui mimi. Wewe Tausi. Sasa nawe kwa nini uko makini lakini unalaumu mimi tena? Unalaumu mimi? Sasa nisikilize nikwambie. Unielewa? Hapa hamna kumlaumu mwenzie. Umeshaharibu, nimeshaharibu. Kwa hiyo hapa cha kufanya naomba uondoke kwenu. Uende ukatulie na mimi nikae kwangu nitulie. Nisikilizie kitu gani kinaendelea. Upo? Lakini anaweza akapona. Apone vipi? Mimi na dawa naijua mwenyewe. Ile simu naijua mwenyewe. Hawezi kupona ndio maana nilikutekeza vizuri. Yaani ushaniingiza mimi. Yaani wewe ndio uliharibu Tausi, sio na matatizo gani? Hebu naomba uondoke uende kwenu. Tusikilizie kinaendelea nini. Basi baadaye. Umakini siku nyingine natakiwa. Usinitaje shoga yangu. Sasa nianze kufanyaje jamani? Nitausata siri. Yaani mpaka sasa hivi nimeshachanganyikiwa. Umeniponza kabisa. Umeniponza. Mimi nimekuelekeza. Mimi mpanga na. Umeenda umeharibu. Nadhani inakuwaje? Tausi, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Hapa tayari tushaharibu, tumeharibu. Hamna ambaye wa kumlaumu mwenzie. Kila mtu kasharibu, tumeharibu. Nimekutuma umekosea basi. Usipaze sauti, wote tumekosea. Hapa likitokea limetokea kwa wote. Nisikilize kitu kimoja nikwambie. Hapa cha kufanya, uondoke uende nyumbani ukajiandae. Fungasha furushi zako na mimi nikafungasha furushi zangu tuondoke. Ndapanikiwa au nimeatutondoke. Iko nadhani hapa uchunguzi ukifanyika hapa kijijini ataonekana nani? Wewe si ndio ulienda pale? Mimi tena. Wewe ndio ulienda. Hata kama lakini tuondoke, punguza sauti. Unaongea kwa nguvu sababu gani? Hebu angalia mazingira tulikuwepo. Kama watu wako mashambani si wanasikia? Nisikilize. Sikiliza, achana na hayo mambo. Hamna kulaumiana sasa hizi. Naomba uondoke. Uende kajiandae. Kama nilivyokuambia na mimi naenda kujiandaa, tukutane kwa mzee Sanga tuondoke. Ondoka bana, nenda kajiandae na mimi kajiandae, tukutane mbele. Tukutane pale kwa mzee Sanga. Tukutane pale pale. Nenda Tausi, ufanye haraka uende. Sele. Samis mlae. Nilikupenda sana Tausi. Tena nilikupenda sana. Nilijua wewe ndo mwanamke pekee ambaye unaweza kuilea familia yangu. Lakini imekuwa tofauti kabisa. Yaani umekuwa adui mkubwa katika maisha yangu na familia yangu kiujumla. Yaani sikutegemea kama ungeweza kufanya hivi vyote. Umeniumiza sana katika moyo wangu. Tausi, nilikwambia mara kadhaa usitembee na marafiki ambao hawana maadili. Nilikukanya sana mdogo wangu kuhusu na swala. Lakini ukutaka kunielewa. Angalia, ndio finali sasa. Asosikela mkuu vunjika guu. Tausi. Tafanya Amina. Maelekezo mkuu. Mchukue Tausi atupeleke kwa Zena. Inuka twende. Taka. Inuka. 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 Thank you.
habari yako? Mkuu, tena mwenyewe ndo huyo. Tunakuhitaji kituoni kwa maelekezo zaidi. Fande Amina. Maelekezo mkuu. Uongoze hapo. Twendeni. Atije kupaka poda hapa. Twendeni. Twendeni. Twende. Twendeni hapa nitakuja kupaka poda. Tonga mbele. Mama. Kwanza pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta. Asante sana mwanangu. Hii ni mitihani. Na mitihani hii tunapewa ili tujifunze. Nivo. Nakuelewa vizuri mama. Umekuwa mwalimu bora katika maisha yangu. Pia umekuwa ni mtu ambaye nakutegemea sana katika maisha yangu. Unanifunza vitu vingi sana. Nimejifunza jambo pia hapa zaidi. Ila katika hili pia sitoweza kumwamini mwanamke mwingine yoyote katika maisha yangu. Hapana, mwanangu, usiseme hivyo. Ukisema hivyo unakuwa unakosea. Kuna wanawake waaminifu. Na hili lililotokea hapa ni baba yako ndio alosababisha. Kwa kutoka nje ya ndoa na kupata binti ambaye ana tamaa ya pesa, ana tamaa ya mali, na ndio maana mpaka akatokea haya. Hata hivyo mwanangu, nakusii, endapo kama utakuwa na familia, jaribu sana kuwa mwangalifu wa kujali familia yako na usitoke nje ya ndoa. Kwa sababu wanawake wa nje ya ndoa ni wabaya sana. Wengi wanajali maslahi yao. Sio, unanielewa vizuri? Nakuelewa vizuri sana mamangu. Tena sana. Hakuna mtu yoyote ambaye ninayemuelewa zaidi yako. Nashukuru kama umenielewa. Kwa sababu isingekuwa baba yako, yasingetokea yote haya. Na ule mpango mwanangu wa sumu, nia sio kumuua baba yako. Nia yao nife mimi ili aweze, yani aweze kumiliki mali zote. Lakini kwa uwezo wa Mungu tu ameona yule aliyoitafuta, basi ndio huyo alipate. Namshukuru Mungu sana, japokuwa na kidonda na maumivu. Naumia sana mume wangu. Mama,
utakiwi kuyakumbuka hayo ambayo amepita. Unajua unavumwaga machozi yako, unapunguza nguvu zako za kukaa na kufikiria. Unapunguza nguvu za kukaa na kupata mawazo mapya.